Some of you call me Willie Paul, Willie Pose. Some of you call me just Pose. Heaven material. I Logos Music. Yo ni na mambo, ni toto kwa mambo. Nataka sema mambo, kama Rambo. So Rambo ka Rambo ka mambo, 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 mambo. Ukini njima girasi, hiyo siyo mambo. Bali ni jambo na italeta mambo. Tonyesheni upendo, si Mungu walisema etichue na upendo. Siyo vita kama mama wa kambo. Wengine wajidai eti wamesoma sana. Waezi shirikiana na hao watu wajasoma. Wacha ni kushow, mbunya kuna shule. Sote tuka ipo, hiyo tuni mambo. Wacha ni kushow siri moja, huitaji ya watu kuingia heaven. Wacha ni kushow siri moja, huitaji digiri kuingia heaven. Wacha ni kushow siri moja, huitaji ya watu kuingia heaven. Wacha ni kushow siri moja, huitaji digiri kuingia heaven. Ukitenda mema ya atakuchukua bila uniform. Ukiwa na jambo we mtafute atakupa kama mbo. Wacha ni kushow siri moja, huitaji ya watu kuingia heaven. Wacha ni kushow siri moja, huitaji digiri kuingia heaven. Wacha ni kushow siri moja, huitaji ya watu kuingia heaven. Wacha ni kushow siri moja, huitaji digiri kuingia heaven. Inaanza aje? Suniambie ina hivi. Aya. Hivi. Hivi. Utoto haya tuende. Haya. Aish. Aish. Show I love you baby. Ah! Aiko ina hivi. Join your host, Jennifer Wairimu, every Sunday morning on Kilele, a Gospel Sunday program brought to you by Focus TV, bringing you the Word of God, inspirational music, uplifting quotes and testimonies from different people. To meet and know more of your favorite gospel superstars, not forgetting the unsung heroes from different counties, celebrating super talented kids and DJ Dex, playing you great music as requested and voted by you. Kilele, getting higher and close to the cross. Tutafika, Kilele, oh tutafika, Kilele, tutafika, Kilele. Perhaps you're wondering who the beauty of Lamu County is. Today we are hosting Jennifer Wairimu, the beauty and the brain of Lamu County.